Hasao mtakatifu kwenye kizazi chenye maono hasi, juu ya kesho yenye taswila yenye uvumi mkubwa mapambano na maendeleo katika jamii yake. Huu ni mmea uliomea katika ardhi yenye vita kubwa vya maisha, licha ya mibezo na kubezwa, bado umeendelea kutoa matunda ya kujitosheleza. Usiku wa radi, mvua, majira na nyakati vyote vilisonga. Kupo na kujaa mvua na jua kali, bado mmea huu ulistawi. Kijasho chembamba na uchungu mkubwa uliambatana na sauti iliyojaa neema kubwa ilisikika katika viunga vya kijiji cha Buriaga, wilaya ya Rungwe, Tukuyu mjini, mnamo tarehe 23 Novemba mwaka 1976 alizaliwa Tulia Ackson. Kwa pambano la kumwagilia na kulinda huu mmea ambao ulibezwa na hali mbaya ya kizazi kisichokuwa na uelewa wa kimabadiliko ya kimaendeleo na kiuchumi, ni mwanamke shupavu kama wale askari wa falme za Dahom katika kikosi cha Agoje. Amezaliwa kwa kupambana na kukuza mmea uliomelemeta na kuleta maendeleo ya kipekee katika kila sekta. Mmea huu ni Tulia Trust. Faida na matunda yake yalianza kuchumwa na kuliwa mnamo tarehe 10, 2016. Asante Tulia, tunakupa heshima na kukupa nyota zote. Kama yule kiongozi aliongoza kikosi cha Agoje, umetuletea Tulia Trust. Inapambana katika kila nyanja, michezo na burudani, kusaidia jamii na popote pale wanapopaswa kugusa, wamepagusa. Asante, hii ni Tulia Trust. Hakuna asiyeguswa. Mmea umeupanda, leo hii umekuwa. Acha umelemete. Mmea huu ni Tulia Trust. Mbea.